Yesu nyumbani bila iliyoje familia inaunganika na wanaomba pamoja Yesu akiwa mlinzi. Ni jioni nyingine ama mchana mwingine ambapo tunawakaribisheni katika kipindi chetu cha kujifunza Biblia. Na kama tulivyokuwa tukiendelea katika wiki nzima ama wiki tatu zilizopita, tunaendelea na kipindi chetu cha kaya na familia. Na kwa hivyo nawakaribisha kwa njia kipekee sana mjiunge pamoja nasi tunapoingia katika kipindi hiki cha kaya na familia. Mtumishi wa Mungu Duke Kirosi ataweza kutuanzia kwa maombi. Asante, karibuni na tuombe mapenzi ya Bwana. Baba yetu, ni asante tena kwa sababu umetuweka vema tangia tulipaja na wiki iliyopita siku ya Sabato. Sabato tunakutukuzwa. Tunazidi kuzungumza mengi kuhusu familia zetu na kuhusu kanisa lako na pia kuhusu Biblia yako takatifu. Tuomba malaika zako pamoja nasi. Wanaotazama na wanaosikiliza, hebu wapate baraka zako, ndiposa malaika zako wanaoendelea kuzuru hadithi zako, Mungu nasi ukumbuke familia zetu. Kwa ujumla, hebu tumejiachia mikononi mwako, tenda yaliyo mapenzi yako, kuanzia sasa hadi tamati. Ni katika jina la Yesu tumeomba pamoja. Amina. Asante sana. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya muda huu. Ningeomba tuweze kuwasalimu kwa sababu ni vyema tuweze kusalimiana. Sabato njema. Asante sana. Kwa majina ni mchungaji Samuel Macharia na ninakukaribisha kwa njia ya kipekee sana. Ndugu Duke, wasalimu watu wa Mungu na kuwakaribisha. Haleluya wapenzi. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika mjadala wa leo kuhusu kaya na familia. Karibuni. Asante sana. Asante sana mtumishi wa Mungu. Basi nataka tuweze kufanya highlight kidogo kwa sababu wiki iliyopita mambo yalikuwa mazito sana. Tuweze kupitia tu highlight kidogo kisha tuweze kuingia katika fundisho la leo. Na kwa hivyo nataka kumkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutupa tu summary ya vile mambo yalivyokuwa kuhusu kazi ya mume, kazi ya mke katika boma na jinsi ambavyo tunaweza saidiana kazi nyumbani ili tuweze kuwa na familia zilizo na amani. Asante sana mgani. Pia ni asante kwa sababu ya wasikilizaji wote wanaosikiliza neno hili. Tulizungumzia kuhusu mambo ya uumbaji, mume na mke, na kwa jinsi gani ambayo Mungu alifanya mapenzi yake katika kitabu cha Kambodia Genesis ambayo mwanzo asante bibi kwanza aya yake ya jinsi ambavyo Mungu aliendelea mbema alipoumba Adam posa kaona amdio msaidizi wake. Na ni kwa sababu tuko na majukumu ya mume, basi anapaswa shughulika kwa kila hali jinsi ambavyo familia inavyopaswa kula kufana kunywa. Basi tukaona nani ambaye ako muhimu sana pia kwa ni wote, lakini anaye manage the things of the house. Tukaona ni mke. Ni anaelewa saidi, anatunza wageni wakani watu kutoka mrefu. Mrefu. Na ni kwa sababu naona hakika mume anapokuwa nje anayetunza nyumba. Tukaona ya kwamba ni mke. Na baadaye tukaona jinsi gani ambavyo kazi zao, fedha wanazozitumia kule nyumbani, wanapaswa wasaidiane kwa njia gani. Na niposo mtukwe tukona kwamba tasmini ya mume kuhumia kuliko mume wake. Mke anapokuwa na mapato yake, basi tukaona ni jinsi gani ambavyo yeye anasema ni zangu, lakini saa mume wanasema ni zetu. Tukaona ni vyema kusaidiana. Pia mume tukasema la, usiingilie sana pesa ya mke wako, lakini kama Wakristo tuko ni vyema muunganike pamoja ili kasi ya Mungu iendelee. Kama mume na mke mnaposaidiana kule nyumbani, na ndiposa familia hii ndo inapokuwa inaelekeza makali yake kule kanisani, hata pia katika taifa kwa ujumla. Asante sana, nashukuru Mungu kwa sababu ya summary hiyo. Na pia tuliona hivi, niruhusu tu nisome fungu moja kwa kila moja. Baada ya kumwambia mwanamke ya kwamba yeye ni mwenye nyumba, tukaona mambo ambayo ni ya kipekee sana ya kwamba mwanamke anastahili kufanya ili tu aweze kuwa mama wa kipekee ndani ya nyumba. Na tukaona ya kwamba kitu cha maana sana ni umpe mume wako heshima yake. Ndio. Haijalishi
kama anapata mapato kidogo kukushinda ama anapata mapato zaidi ya wewe, jua ya kwamba he is a god in your house. Nimeweka kwa Kiingereza, yani yeye ni Mungu ndani ya nyumba yako. Ah, kuna mtu ataniuliza, mchungaji unasema nini? Sasa sikizi, Yesu akasema enyi wake watiini waume zenu, ni kwa Efeso 5 fungu la 22, kama vile kanisa litivyo Kristo. Na kwa hivyo mume wako anasimama ndani ya nyumba yako kama Kristo, na kwa hivyo wakati mwingine mpe heshima yake tu hiyo. Haijalishi kama wewe unapata fedha nyingi, mpe heshima yake. Nikawapa mfano wa dada mmoja mwalimu wangu anaitwa alikuwa ni president. Alikuwa vice president wa Malawi, alafu akawa president wa Malawi, anaitwa Joyce Banda. Ambaye alikuwa Malawi, na alipokuwa anahojiwa akaulizwa swali, hao unawezaje kuunganisha mambo haya mawili pamoja, kutawala nchi na kushughulikia familia yako? Akawaambia, sikiza na mnisikize vizuri, nikiwa ndani ya ofisi ya serikali, mimi ni rais, na kwa hivyo watoto wangu, mume wangu wananipa heshima hiyo ya rais na wananiita president. Lakini nikirudi ndani ya nyumba yangu baada ya kufunga kazi, mimi ni mama wa mama. Anajifunga leso. Ninajifunga leso. Mimi ndio ninajua watu wangu wanakula nini. Mimi ndio nitajua watu wangu watavaa nini. Mimi ndio ninajua watu wangu wataishije. Na kwa hivyo nyumba yangu ni yangu, hata kama nafanya kazi gani. Kwa hivyo wewe dada uliyeko pale, jua hivi, nyumba yako ni yako. Na kwa hivyo haijalishi unafanya kazi gani, unaporudi nyumbani, chukua majukumu yako ya nyumba. Ah, mchungaji, wacha nikupe fungu. Kitabu cha Tito. Mwalimu wangu, kama unaweza kimbia pale. Kitabu cha Tito. Tito. Ni 2:5. Tito 2:5. Najaribu tu kuwapa, ndio tuweze kuunganisha na hadithi ya leo, lazima ziandamane pamoja. Tito 2:5. Nila tamu. Basi, neno la Mungu nasema, Tito 2:5. Na kwa wenye kiasi. Anza fungu la 4. La 4. Ili wawatie wanawake vijana akili. Wawapende waume zao. Kitu cha kwanza, wawapende waume zao. Na kuwapenda watoto wao. Na kuwapenda watoto wao tena. Na kwa wenye kiasi. Kuwa wenye kiasi. Kuwa safi. Kuwa safi. Fanya kazi nyumbani mwao. Kwa wema. Kuwatii waume zao wenyewe, ili neno la Mungu lisitukane. Kufanya kazi katika nyumba zao wenye. Kwa hivyo hii nyumba, hata kama unafanya kazi wapi, nyumba bado ni yako. Na kwa hivyo ukitaka ikae vibaya, itakaa vibaya. Ukitaka ikae vizuri, itakaa vizuri. Kwa hivyo make sure, kabla hujaenda kazi, umeshughulikia familia yako. Kabla hujafanya chochote, umejua watu wako watakula nini jioni. Kabla, kwa hivyo wanakutegemea 100%. Iwe ni mume, iwe ni watoto. Hili ni jambo la wakina dada. Wanaume nao wakaambiwa jambo hili, ya kwamba kaeni na wake. Kwa nini? Kwa akili. Tukaona jambo moja, inasema ya kwamba wanaume, na kukumbusha tu, wanaume, kuna vitu viwili mlipewa na Mungu kufanya. Jambo la kwanza, mlipewa kusoma Biblia. Ndio uweze kuelewa, anasema ya kwamba we need to study, tunastahili kusoma vitu viwili, Biblia na mwanamke. Hao mama ni moto wa kuotea bado. Sasa hivi ni nini inabadilika akitaka? Ni kama chui imekuja hivi pamoja. Ukicheza unaweza kukubwa. Unaweza lea chui mwisho ya kurarue. Ama ni kama kinyonga. Saa hizi anatembea na rangi ya green. Ikifika pale amebadilisha amekuwa red. Akienda pale amebadilisha amekuwa purple. Shida. Sababu ni gani? Wao wanabadilisha mood yao wakati wote wanataka. Kwa haraka sana. Na wanafanya vile wanavyo. Yaani wanakuwa tu katika hiyo. Na kwa hivyo tukasema ya kwamba tuishi na wao kwa akili, tujue jinsi ambavyo tutaishi na wao ili tuweze kuwa watu ambao tuna kutukuza Mungu. Lakini jambo la mwisho, sikiza, ndio unapoingia katika fundisho la leo, Timotheo 1:5,
Mwalimu wa Timotheo kwanza 5 fungu la 8. Timotheo kwanza 5 fungu la 8. Biblia inasema hivi. Waje nisome katika jina la Yesu. 5 fungu la 8. Biblia inasema, lakini mtu yote asiwatunza walio wake. Yaani wale kwa nyumbani mwake hasa. Ameikana imani. Tena ni mbaya kuliko mtu. Asiamini. Sijui kama umepata fungu. Ya kwamba mtu ambaye hajui kutunza nyumba yake, jambo la kwanza, wewe ni mbaya kuliko ule mtu ajui Mungu. Ndio sasa. Kama hujui kutunza nyumba yako, wewe ni mbaya kuliko wale wanaiko kwa Kiingereza heathens. Wale wanasema hakuna Mungu. Na kwa hivyo lazima ujue kutunza nyumba yako. Mwanamume unakuja jioni na mbona kuna chakula, unasema sina pesa, sawa. Alafu leo kesho kesho fanya bidii, hata kama utaenda mjengo, hata kama utaenda kufanya kazi ya jua kali, hata kama utaenda kufanya kazi ya boti, chochote, lakini una kitu cha kuleta nyumbani. Si kwa sababu mke wako anafanya kazi, fanya bidii. Tulapia mwenyewe msima amekuwekea kwa mesa na mboga za kienyeji amekuwekea hapo na ugali mzuri, alafu anakuletea unakula kwa sababu na ujui imetoka wapi, na ulizi na hii yake shilingi 50, hii samaki ametoka wapi? Jirani je? Haulizi. Ni sawa, leo hutauliza, kesho hutauliza, kesho kutu huko, lakini wacha nikupe jambo la kipekee. Mwalimu wangu sikiza. Sikiza. Utakula chakula ya wenyewe. Mwishowe, watoto mtazaliwa kwa hiyo nyumba. Mfanani na wao kabisa. Wewe ni kichwa cha tikitiki maji, yani watermelon, na yeye ni kichwa cha papai. Ukiangalia mtoto ni kichwa cha papai, baba ni kichwa cha tikitiki maji. Yani kichwa chako ni round na yeye kichwa chake ni straight. Wewe ni mtu mzito mvumi, lakini mtoto amezaliwa ni mrefu kama twiga. Na kwenye kuna maajabu ya Mungu. Kwa sababu gani? Ulikula chakula ya wenyewe. Alienda kutafuta. Na akatafuta, akatafuta, mpaka akatafuta. Akaleta si chakula tu, hata watoto wa hiyo boma akaleta. Basi, anayejua mtoto nani? Ni mama. Mama. Sisi. Kwa hiyo mwanaume, shika fungu hilo na usinisahau. Haleluya. Sasa mwalimu wangu, nataka tupige hatua. Nataka hiyo tu mwalimu. Yes. Kuna jambo nitapenda tu. Sema mwalimu. Usimambo. Ile bibili niangalie kiasi. Kisa wapi unaona mbao wanawake? Walisaidia waume sana. Wakaweka wakfu. Hata kama walikuwa na shida na matatizo fulani. Ni kweli. Na pia kuna wengine ambao waliweka waume zao katika hali tata. Kumbuka hayo mtumishi wa Mungu. Mke wake sio alikuwa anamuelekeza ama alikuwa anamfundisha gani? Kote mbako mtumishi wa Mungu alipokuwa na mkuu na kumwambia sivyo. Na baadaye mke baada ya afike karibu naye. Ya kumbuka mimi nasema kwamba unaacha baba mama mtaoka na mwili mmoja mmoja na mtaishi hadi kifo. Na chochote ambacho Mungu amekubadilisha. Binadamu asifanye nini? Wala huwa na kula kiapo kwa shida, kwa raha, tasaidiana. Lakini baadaye mka kageuka mpaka mwenye kamwelekeza, kamwambia huyu Mungu mtuzi, mtuzi ile ufe majabu gani? Lakini kwa hekima akasema nini? Mwanamke ni mbavu, mwanamke mpumbavu, mwanamke mpumbavu. Sisi kule mbaya wakati shida na matatizo yanatokea, tunasaidiana kama mume na mke wakati wa shida na wakati wa raha. Na niliona katika hali hiyo walikuwa wengi, Adam na Eve wazilishi wetu. Mambo hayo ukielekeza ni ya kwamba angalia Adam ameanza kule au ameenda kutembea, basi akaleta matatizo. Ukiangalia historia unaona mchungaji ni kwamba katika hiyo hali ni kwamba maisha ambayo tunaishi lazima tuwe waangalifu. Tutapewa mfano kwamba kesa pale ilikuwa mzuri. Hauna. Kwa hiyo kuna chasa bila kule kule mbaya. Tungeomba tugeuke kisa ambacho tumeandika ni sasa. Marumu. Na hiyo unapomaliza na kina dada. Nataka kuambia wanaume jambo moja. Gusa mume sasa. Nataka kuambia wanaume jambo moja. Tunza mke wako.
Waefeso 5:25 kuteremka inawapa wanaume, enyi waume, wapendeni wake zenu kama vile Kristo alivyopenda kanisa. Alifanya nini? Kwanza alijitoa ili alitakase na kulitiisha na kulifanyiza vitu vyote ili iwe safi mbele za mume wake. Lakini sasa tunakuwa na shida hapo. Leta hiyo sasa. Tukishaoa tunasahau kuwashughulikia wake zetu na kuwatengeneza mpaka wawe kitu cha thamani. Tunaanza kuangalia wale wa wenyewe wakipita. Wacha nikwambie mwalimu kitu moja. Hawa wametengenezwa na wenyewe. Ask my husband. Listen. Wako ukisimama na yeye unajivunia ili waje kuona wao wenyewe uone wako ndani ya nyumba. Lakini you got brought msamaha kidogo, angalieni sababu ya katika hali ya utamaduni wetu. Yes, unajua kuna wengine ambao hawaone wako kama mtu wa thamani. Anao tu mtoto kama watoto hawameza. Tungeomba nao pia tuwapatie kwamba mke bado mke wako. Mungu aliumba upate heshima yake. Pia usimlinganishe mke wako na watoto. Majani. Watoto ni baraka tulipewa na Mungu. Watoto si ni majirani. Wamekuja na wataenda. Dawa ile iliyokuwa kule nyuma tuliache sasa. Tumeona mwanga ambao ni Yesu, ambao ni Kristo. Utakapoileta hakika ni kwamba mfungaji hasa hiyo sura hata hii mungu itachukua peke yake. Asante. Na pia nategemea mke bila mkuu mkuu asubuhi unapomletea mungu. Kwa hivyo nasi pia wake na waume inabidi tasingi naambia mke wako asante kwa chakula. Asante kwa kopo la uji. Lakini kuna mzee mwalimu shikilia soma fungu. Alafu nitumie taratibu. Wacha nikupe fungu ambalo litatuongoza, ambalo litatupa mwongozo mpaka tumalize. Wakolosai 3 fungu lake ni la 18. Wanawake shika hilo. Twende kwa waume. Nani waume? Wapendeni wake zenu, msiwe na chuki nao. Basi. Sehemu ya 3. Nani watoto? Watiini wazazi wenu katika mambo yote, maana jambo hili lapendeza katika Bwana. Na jambo la 4, ninyi akina baba, wacha niweke vizuri, ninyi wazazi msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Nataka mwalimu wetu kupokea katika hizo mafungu na mengine ambayo tutakuwa tunajazilia, hadithi yetu iteremke pale. Tuanze kwanza na kuelewa mwanamke anapoambiwa kutii, mwanamume anapoambiwa kumpenda, yani anapokuambia kutii anamaanisha nini? Utii unamaanisha nini? Ndio tuweze kuelewa. Ndio sasa tunapoingia sasa katika kazi ama vitu ambavyo tunastahili kufanya kama wazazi, kama mume, kama mke katika familia, ili tuweze kuwa na raha ndani ya nyumba zetu. Lazima kwanza tuelewe mke anapoambiwa atii anaambiwa nini. Mwalimu ya kwamba that's obedience. Utii ni jambo la muhimu sana. Kumbuka Yesu ndiye ambaye mtii kwa baba wangu. Ndivyo ilivyo, utii ni jambo ambalo la kunyenyekea. Kama kunyama ambao lazima kwamba nitendee hivi, nipe hiyo nguo, nipasiwe nguo, unafanya
kwa sababu unatii mume wako. Mwanamke katika Biblia hakuambiwa ampende mume wake. Aliambiwa tu. Lakini mume akaambiwa fanya nini? Mpenda. Kwa nini anaambiwa atii? Kwa sababu Biblia inajua ya kwamba kama kuna watu wazuri duniani kwa kutii, kwa kupenda ni wanawake. Eh. Lakini anaamua kutii kwa nini? Kwa sababu Biblia inajua kuna wakati mwingine unaweza kuwa wewe uliolewa lakini hujua uliolewa naye ni mtu aina gani. Baada ya kukaa miaka mbili tatu ndio unaona anza kuona the true character. Kumbe hiki ni kilevi, aliacha tu ulevi ndio tuuane. Kumbe anakunywa mpaka analala kwa mtaro. Lakini kwa sababu wewe ni mke ambaye unastahili kunyenyekea mbele za mume wako, unaenda unaokota huyo mlevi wako unaleta kwa nyumba. Unaweza mbadilisha katika tabia yake mbovu aweze kuja kwa tabia nzuri kwa sababu ya utii wako na unyenyekevu wako. Anapokuwa mkorofi wewe unakuwa mzuri kwake. Anapokuwa mtu bure unakuwa mzuri kwake. Unaweza mleta kwa Yesu. Lakini naye mwanaume akaambia mpende. Swali ni hili. Leta swali. Kati ya kanisa na Yesu nani alipenda kwanza? Kiangalia kwamba Mungu alipenda. Si kanisa, si wanadamu walipenda. Hamna. Ni Mungu alipenda kanisa lake. Na Mungu alipenda. Na ukiangalia sana kwa Mungu wa wanadamu kwa sababu ya upendo wake. Biblia katia kwamba Mungu atamtoa mwana Yesu Kristo. It's love. More love. Na ukipenda mke wako anakuamini. Kwa sababu kama Mungu alivyopenda kanisa, na kwa hiyo sisi tunamwamini huyo Yesu aliyependa kanisa kwanza. Na sisi tunapowapenda wake zetu kwanza, tunawatendea mema. Nataka sasa tulete upendo wa mwanamume kwa mwanamke. Kuna jambo ulikuwa umenisema, lakini wacha kwanza niseme hivi. Utafanya huyu mke wako aweze kukutii bila kuwa na swali. Yaani ukipenda mke wako kabisa, ukimpenda haijalishi yeye ni anapenda masengeni, akiingia kwa ploti kila wewe ukikuja kutoka kazini unapewa mashtaka hapa chini juu katikati, ni mke wako upende hivyo. Haijalishi kama mke wako ni mvivu aliyekupika, mpende hivyo alivyo. Haijalishi kama mke wako ni tasa hajazaa, mpende hivi alivi. Na ni sababu ukasema jambo hapa. Kuna jambo ulizungumzia maana. Ukataja juu ya samahani, asante na vitu kama hivyo. Sasa weka huu upendo wa mwanaume kwa mke wake. Unajua wanaume hatujui kusema asante. Mimi nipikie chakula alafu niseme asante kwa chakula. Hebu mwalimu saidia wanaume. Nashukuru ya kwamba sasa hapo ndio sasa chanzo cha ule upendo. Niyakupa katika ile hali ambao mwanaume alimu. Anapaswa kushukuru kwa kile jambo. Remember, Adamu alipomwona Eve akasema kwamba ili nyama kwa nyama yangu. Ukasema I love you. Yaani when I remember you, I can't even sleep. Well, upate kitu kipige darubini. Uone kwa mwanaume anakorota kwa kitano. Na anakuta kaya kwamba, ikikumbuka sila. Silali. Hata siri. Ufungue kitu tu, uangalie jinsi ambavyo mwanaume anapomua chakula kuoni. Kabisa anaikata. Lakini ni kwamba upendo huu, mtu anapokutendea jambo lolote, hata ukiona kwamba nyumba ni safi, nyumba inakaa sana. Anapokuletea kombo la uji, ushamaliza kumwambia asante mke wako. Nashukuru, hata kama haina sukari. Kabisa. Makiwe. Shukuru. Hata kama ile kidogo mekuya. Basi. Mshukuru. Yani jambo ndogo wake zetu wanapenda kwamba. Thank you. Lakini kwa mwanaume wa Afrika. Niko. Anakwambia si ni haki yangu. Shukuru hivi. Ni haki yangu. Dada mwenyewe ndio. Nani alipa mimi? Yeye ana nini? Hapo ndio shida sasa mdingaji. Kwa hiyo tunastahili kufanya nini? Ukipewa hata maji sema asante kwa kopo la maji. Ukipewa chakula, sema asante kwa chakula kitamu. Ukifanyiwa nguo zako zimepigwa pasi vizuri, umevaa, alafu anakuambia uko smart, mwambie thank you.
for preparing my clothes. Hata ile chakula namba 3. Hata ukimaliza kula safari za pwani, hata ukishaenda safari za pwani unazipenda kabisa, safari za pwani unazicheza kweli kweli. Unaenda kupata kuogelea baharini. Ukimaliza tafadhali wanaume sema asante kwa safari hizi. Thank you. Zilikuwa nzuri na ni I enjoyed my journey. Nilifurahia sana kwa safari hii ya pwani. Saa ingine sema asante. Akisemaje hata sisi tunaozungumza. Lakini Biblia inasema upendo unahitaji kusema asante. Haijalishi chakula gani, haijalishi umevaa nguo, haijalishi nyumba umeipata ikiwa safi, namwambia hey, thank you for this beautiful house. Haijalishi kama ni safari za pwani, namwambia leo naitayarisha kweli kweli mpaka ubarikiwe sana. Yesu mwingine awadheuzizunga vijua kwamba utaambiwa asante, utaambiwa asante. Na kitu kingine mwalimu, usisahau leta, usisahau hii samahani. Wanaume tukupa shida kusema pole, kusema sorry, nimekosa. Mwanaume mwanamke kwanza tu, mwanamke kwanza. Mwalimu tuogoe kwa hii. Ila tunasahihi kusema kati hiyo. Na umekosea. Wacha umekosea, umekosea. Na pia umekosea kabisa ya kwamba unaona kwa kika hii leo kwa nyumba ni shida. Lakini kwa sababu ni mtu ani unajijaza. Mimi ni mume. Mimi ni mjogo ya nyumba. Hakuna mjogo ya nyumba. Uimuka akitaka kumaliza ni mpina sekunde. Lakini ni ya kwamba mwambie pole. Hata kama unamwita mama fulani, mama Joro, ngai, nakwambia nilikukosea. Lakini mwanaume Mwafrika ni wachache mtubati. Nilikusema kwamba pole, nilikosea asubuhi nikakuona maji. Pole, nilikosea asubuhi nikakutusi. Mawazo ya ule mke yanaanza kukaa chini. Na ndio unaona kwamba hii tusei suru ni ya watu ambao ni waume au ni rahisi, lakini nashukuru spesi ni wachache ambao wanasema kwamba pole na ni wachache. Na saidi leo tunapopata Mkristo sio sana, ni wachache, lakini unapopata watu wengine ambao wanafikiri ile chupa yao sana, ili ukose mpendo mama Joro, nisamehe. Tukifanya hivyo nyumba zetu zitamakulisha. Asante mwalimu. Wakati mwingine lazima tujifunze kusema samahani. Umechelewa kazini, ndio, na ulikuwa na sababu. Amekuuliza leo umechelewa sana, unamwambia samahani kwa kuchelewa, lakini alafu unampa sababu. Wote wanaume tujifunze kusema samahani. Ili mwiko wanaume kusema asante, kusema samahani, ama kusema tafadhali nisaidie na maji ya kunywa. Unapata mwanaume anakaa chini anasema yani hii nyumba siku hizi hatukunywi maji kwa hii nyumba, kwa sababu ile jina sana, ile tafadhali, tafadhali nisaidie na maji ya kunywa imekuwa tabu kwa wanaume sasa. Akina dada, kuna mahali wametushinda. Wanapokaa na watoto wetu pale ndani ya nyumba, wanajua jinsi ya kucheka na wao, wanajua jinsi ya kuzungumza na wao, wanajua jinsi ya ku interact na watoto pale kwa nyumba. Lakini sisi wanaume tunapokuja, kwanza kuna mwanaume mwingine kichwa ngumu, anakuja anaanza kunguruma kwa gate. Anaanza kusema, nimekuja. Wote walikuwa wanafurahi mezani. Lakini unaona mama amekimbia jikoni shwa. Watoto wameingia bedroom mara moja chwa. Alafu kama ni paka alikuwa anakimbizana na panya, wanasema to be continued tomorrow. Wanaacha mbio kwanza, wanajificha. Mbwa anaingiza mkia katikati ya miguu, anajipa kona pale, anaanza kulia ile sauti. Amejificha pale kwa sababu ndume ya nyumba imekuja. Alafu unanguruma kama simba. Watajua nimeingia kwa hii nyumba. Naingia kwa nyumba. Alafu tena ukiingia kwa nyumba unapata watoto walikuwa wanaangalia kipindi chao, walikuwa wanaangalia Maria. Unaingia umepata wanaangalia Maria ama Ringo. Alafu walikuwa wanaangalia hiyo, alafu na wewe unaingia na fujaa. Leta hiyo remote ni ya baba. Unachukua unasema tunaenda kwa CNN. Ndio sasa. Je, tunastahili kuwa na uhusiano gani na watoto wetu, kwanza waume? Kwa sababu Biblia imesema, enyi waume msiwachokoze watoto wasikate tamaa. Tunastahili kukaa aje na watoto wetu? Nashukuru mwalimu. Hiyo ndio sasa ni muhimu katika maisha
ya kuwa mzazi. Jinsi ambayo mmeleta hili jambo ni ya kwamba yenyewe kuna ndume zikiingia kwa nyumba, hata umbwa inakunja mkia, ui inaingia, imagine ni mnyama na amesikia sauti ya kokovya. Je, wale wako katika nyumba, watoto mara moja nyumba imesambaratika. Yaani wameama ni kwao, ni mahame. Tunapaswa kutunza watoto wetu. Kumbuka katika hali hiyo ni ya kwamba ukiangalia katika historia ya vile ambavyo mzazi anapokaa na mtoto wake, unapaswa ukaa na mtoto wako ukimuelekeza upendo, ili katika ile tabia mko naye mume na mke kwa nyumba, mtoto anapoitazama anaona, yani anasema kwamba I wish nami nikuje kuishi maisha ya dadi na na mami. Lakini ikiwa ni ile hali ya koro kila wakati familia kuna. Jambo lingine, ukiangalia katika jinsi ambavyo wazazi wale wa zamani walikuwa wanatunza watoto wao, mzee anakaa na kijana anamwambia, sasa sikiliza, wewe umekuwa mwanaume na utakapokuwa na maadili ya kuwa mwanaume utaishi hivi, utakaa hivi, uwe na heshima kwa mama yako na kwa wale wakubwa. Tu kama wewe ni mtu wa Mungu, umheshimu Mungu jinsi ambavyo unavyokuheshimu nani? Mungu. 3, katika hiyo hali ya kumfundisha jinsi atakavyokuwa mkubwa ataishi, ambao siku hizi ni mwiko hakuna. Kijana ashachomoka zamani, ile katika ile mambo walikuwa pelekwa chanduni, unapewa discipline ya kwamba uheshimu mama na wazazi na mkubwa wako. Waje siku hizi hamna hiyo, na ndio unaona katika familia zetu zimesambaratika. Ukiangalia jinsi ambavyo Mungu anahitaji mimi nawe tuishi, ni ya kwamba mtoto mlee kwa njia inayofaa. Maandiko yanasema nini? Katika Deuteronomy Kumbukumbu la 36, ukisoma katika haya yake ya 48 ukiteremka, ya kwamba mlee mtoto wako katika hiyo hali ya kwamba hata atakaposeeka hata sawa. Kwa hivyo ndio majukumu ya kwamba utakapolea mtoto hata toka katika ile mwongozo umemlea. Lakini kama kwa nyumba ni vita, basi hiyo mtoto atakapofanya naye kuoa kwake ni vita, sababu anakumbuka vile vitu tulikuwa tunafanya nini. Kwa hivyo kama baba mzazi, tuna jukumu kubwa ya kulea watoto kwa njia inayofaa na kitabia. Wewe kama ni msichana, usianze tabia hii kabla muda hujafanya nini, haujafika. Wewe kama kijana, kwa hivyo mama na baba ni muhimu kulea watoto kwa njia mo kwa kitu lakini kimoja. Lakini kwetu Afrika, mwalimu unapomalizia, kwetu Afrika huwa tuna shida moja. Leta hiyo shida gani hiyo? Kukalisha watoto wetu teenagers tuongee na wao. Wa kike ama wa kiume, wazazi tunaonanga ikiwa ni tabu. Ndiyo sasa. Kukaa na watoto kumwambia, kumwelezea mambo yanayohusu ngono, mambo yanayohusu jinsi social life, vile ambavyo watakavyoishi katika jamii. Kuhusu magonjo haya yamekuja ya sanaa. Jinsi ambavyo unastahili kujitunza, jinsi ambavyo unastahili kuishi. Wazazi wengi tunaogopa, tuliachia walimu shuleni. Shuleni. Ndio unapata mwalimu anafundisha mtoto wako mpaka anataka kumfundisha mpaka ndani huko, yani ndani kwa socks, mali socks tunakuwa. Anamfundisha mpaka anamfundisha. Akimaliza kumfundisha, mtoto anakuja anatematema mate, unashindwa kwani kuliendaje? Na hakuna harufu mbaya kwa nyumba. Kumaanisha hivi mwalimu, wazazi, we are supposed to be social to our children. Kabisa. Kama ni mzee, wacha kunguruma kwa nyumba. Mpaka unapata mama anajua wewe ni mkorofi, mpaka siku ingine unakuja na fujo, unasikia mama jikoni anaimba shetani akija. Yaani mume unaitwa shetani kwako. Sote tuko tayari. Wewe unadhani anaimba wimbo ya kanisa, kumbe si kanisa, ni wewe wanasema wako tayari kudeal na wewe. Watoto wanaomba Mungu, si usaidie huyu mzee aende asubuhi kwa sababu wewe ni tabu. Kabisa. Lakini ukija unaruhusu watoto wako wanakukumbatia, unawasalimu, mmeshindaje salama, unakaa chini unaangalia kama ni wale wadogo umefanya homework aje, hata hawa wakubwa wako shule high school, unawauliza ehe, leo mmesoma nini, mnaenda hata kama hujui ni nini wanasoma, ni vizuri wajue kwamba you are interested with the education. Ni vizuri wajue, wakati mwingine, wakati muko peke yenu pale kwa nyumba, piga hadithi na wao. Hata saa ingine, ona hizo vitu wanaona. Kama wanapenda cartoon, saa ingine kaa useme, na hii ni nini? Watoto wanapata ile tunaita kwa Kiingereza confidence with their parents. Na kwa hivyo wakiwa na shida, itakuwa kwake rahisi kuja kwako kukuambia, daddy, kuna kakijana hapa kananitupia lugha.
Kuna ka kijana hapa kanarusha lugha, unaona nifanye aje? Baba anakuambia hii miaka 15 unataka hawa kupeleke wapi? Patakuwa mnaongea kama marafiki. Kama ni mtoto wa kiume anakuja anaambia baba yake, kwanza anamuongelesha mpaka na sheng, kuna bongi fulani hapa. Kameiva. Yeah. Na baba anamwambia relax. Hapa wachana na hii na hii na hii. Yeah. Na mtoto anakuwa akiwa anamuelewa baba yake. So parents, fathers and mothers, let us be social to our children. Tuweze kuwa watu ambao tuko na ile tabia ya social ndani ya nyumba. Na wacha ni kuambie, ikiwa hivyo, ai, kama kuna nyumba watu watakuwa wanafurahia, ni hiyo. Watoto, kwa sababu gani? Wazee, wacha ni kuambie jambo hili, ndiyo mwalimu wangu atufanyie summary. Sikiza. Wewe mzee, unajua ujui kitu moja. Utazeeka once upon a time mwanaume. Mm. Na vile ambavyo wewe mwanaume ni shahidi, hata nikikuuliza saizi kati ya mama yako kama wako hai na baba yako kama wako hai, ni nani unatumiaga pesa nyingi, utaniambia ni mama. Kama unatuma 1,500, unatumia mama 1,500, mzee unamtumia 500. Ambayo ni jambo la kweli, wengi. 98% of men do that. Kwa sababu gani? The father was not social. Mm-hmm. Alafu wewe, unaiona ni kawaida, idarudi kwako. Watoto wako, mke wako ndiye atakuwa anapokea, zile nono, wewe unapewa ya kushikilia mfuko. Ya kushikilia mfuko. Ukitaka, wawe wanakuheshimu na wakupende, tafadhali, be social with your children. Tafuta muda kana wao chini. Mwalimu amesema Kumbukumbu la Torati 6 kuanzia 6 mpaka 9 ambayo inasema wafundishe uketipo, ulalapo, usimamapo, utembeapo, uamkapo, wakati wote. Saa nyingine hata wapeleke Uhuru Park. Wapeleke out. Watembee na wao hata kama ni wakubwa. Waonyeshe mandhari ya mbinguni na wanafurahi kwa sababu wazazi wanajali their social life. Mwalimu wangu, asante sana. Nashukuru mwalimu. Naamini kwamba watasamaje ni kwamba tunasidi kubarikiwa mahali pote tulipo. Mungu wetu ana uwezo mkubwa wa kubadilisha nia zetu, nyumba zetu ili ziwe sawa sawa. Jambo ambalo ningependa kwamba angalia wale ambao wazazi waliopewa jukumu. Angalia Manoa, babake Samson. Mwa anapokutana na malaika, akamwambia utampata mtoto. Basi hiyo ni kitabu katika Churches. Patini musari wake ni kuanzia 12. Utasomwa historia. Basi walipopewa mtoto huyo baraka, wakamulea. Hata kama likuja akafika juu kawa shida, wakamulea. Ndivyo livyo nasi tutende majukumu kama wazazi. Pili, as parents, lazima tuoneshe a good example through faith in Jesus Christ. Hiyo unapoangalia hiyo ni ya kwamba 2 Timothy chapter 1 verses 5, ya kwamba lazima tuoneshe watoto wetu mfano bora jinsi mwalimu amesema. Tatu, katika kuwafundisha hali ya na kuwapatia jinsi ambavyo wanaheshimu elderly people. Wakati wa corona kumeleta matatizo katika familia. Wazazi wanao watoto, mama anao baba anao mama. Haya yote ni kwa sababu atuchakaa nyumbani, tuchukue muda bora kwa kukaa na familia zetu. Mwisho, katika hiyo hali ya kwamba tunapofanya hiyo, malaika wa mbinguni washangilia. Lakini niruhusu tu kidogo mwalimu nimalizie fungu hili. Wakolosai, umekwenda sana, situpe tupe mtasari. Wakolosai. Ndio naenda kumalizia sasa ni ya 17. Nasema kwamba katika nianzie mstari wa 16 nasema kwamba neno la Kristo nalikae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa saburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu. Na kila mfanyalo neno lote kwa tendo fanyeni katika jina la Bwana Yesu Kristo. Na mshukuru kwa hiyo sababu, tushukuru kana kwamba familia yetu Mungu ameichukulia manani ya kwamba tuwe mfano bora kwa wazazi, tuwe mfano bora kwa watoto wetu, na ndiposa this generation ambayo tuko nayo iwe na ile upendo ya kwamba wazazi wetu wanatufunza sawa na upendo wa Mwenyezi Mungu. Tusiende kando ya kwamba unaulizo swali ya kwamba nani ungependa afe, ni baba ama ni mama? Unasikia waja baba ku
akufe sababu ya tabia na menendo. Asante sana mwalimu wangu. Asante. Tumefika mwisho wa vipindi vyetu vya siku ya leo mtazamaji. Na kwa sababu hiyo nataka kukuacha tu na jambo moja wewe mzazi, wakumbushe watoto hivi. Kuna ahadi, kuna sheria moja tu iliyo na ahadi kwa sheria zote za Mungu kumi ya kwamba tuwatii wazazi. Yeah. Siku zetu zitaongezwa katika dunia. Kabisa. Hata mimi wazazi wangu kama wako hai ni watii. Watoto wangu wanitii. Mm-hmm. Haijalishi mzazi ni mbaya kiasi gani, mtii ni mzazi wako. Kabisa. Katika Kristo, kwa sababu kuna ahadi ya kipekee katika utii. Amina. Tumefika mwisho. Nashukuru sana kwa sababu ya mtazamaji. Kuna mengi tungeyasema na kuna mengi tungeyatenda, lakini kwa sababu ya muda umetupa kisogo, ninaomba tuweze kumalizia pale, na hebu Mungu aweze kukubariki ili unapokaa ndani ya nyumba yako wewe mzazi uweze kuwa social na familia yako, ili unapokaa ndani ya nyumba yako kama mume uweze kujua ya kwamba kuna mke na kuna watoto ndani ya hiyo nyumba, ili unapokaa ndani ya nyumba kama mama ujue ya kwamba hiyo nyumba ni yako na wewe ndiye utakayeshughulikia mume wako na watoto wako. Na hebu jina la Mungu litukuzwe ndani ya nyumba zetu. Amina. Mungu wetu aweze kuwabariki. Hallelujah. Tunaomba. Mtakatifu na Mungu wetu, jina lako litukuzwe. Asante sana kwa sababu umetufundisha mambo ya kipekee ndani ya Biblia kuhusu kaya na familia. Tunaweza kuwa hatukutaja yote, lakini hayo machache ambayo tumeyazungumzia, hebu utukufu wako ukaonekane. Hayo machache ambayo tumezungumzia, hebu neema yako ikaonekane. Utukufu wako utuzingire sasa na hata milele, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amina. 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 Mungu wetu aweze kuwabariki. Haleluya. Chukua livyote muachie Yesu, mambo ya dunia, maana yeye anawaelewa, mtashinda yote, Yesu, mkombozi wetu jemee.